Hata ya mwanaume huyu kukula ukali. Ya kuronya bushima asiku. Alijaribu kukula ukali. Kilo mbili. Ronya bushima asiku. Shamba moja waliokuwa wameenda huko Kulumbu. Mwanaume huyu alikula ukali na sukuma ya shilingi 10. Aronya bushima asiku. Alijaribu kukula ukali. Security siku wa kuamkia leo alijipata ako hospitalini. Wewe mheshimiwa. Ale hospitalini ya Bolondia Berembe. Umala huko. Jana alikuwa anaangalia na kukula. Alikuwa anapakua na yeye anakula ukali. Alijaribu kukula hiyo ukali na akamaliza. Watu wakajisongezea ukali wakamwachia. Akamwambia wewe kula ukali. Alikaribu akakula ile ukali akamaliza. Mwanaume huyu alikipata kwa hospitalini usiku wa kuamkia leo. Alikuwa ameshipa tumbo paka ikawa sura. Kiwa tukaripoti tukiwa pale Kanji TV. Unachiuliza kwamba ukali huwa inaua. Umbe ukali huwa inaua. Mwanaume huyu ni yule mlafi ambaye anakula. Mwanaume ambaye anapenda kukula ukali. Mwanaume huyu alisaliwa kukula tu ukali. Kiona chinzi anavyo mesa ukali. Yule mwanaume ashipi. Naona vile anachesa na ukali. Kini ukali limutambua ikachesa na yeye. Jinsi anavyo kula hii ukali. Ulikuwa na watu nyuma yake mashapiki wengi sana. Nyama ikuwa lakini ilikuwa tu kipande mocha. Lakini alicharipu akakula ukali. Mwanaume huyu alikuwa anapeana oda akipika akikula ukali. Hakuwa anataka mtu ashike ukali. Yeye alikuwa anaangalia tu ukali na akisukuma. Wengine wakiangalia na yeye anakula. Unaripoti tukiwa hapa Kanji TV. Jaribu kushare video hii kwa mitandao ili iwe onyo kwa wale ambao wanapenda ulafi.